Kaka, mambo vipi? Mambo bawa poa sana. Mechi imekuwaje leo? Mechi imekuwa tamu. Kwa FC na Tusker game imekuwa tamu. Lakini sipokuwa kipindi referee ameharibu game. Kwanza landman ndiye ameharibu game kwa sababu tumecheza mpira mzuri. Tumekuja tumekomboa. Game ikakuwa mzuri. Tulikuwa naona kama ni drama tunashinda kwa kama timu ya FC. Lakini kwa ubaya sasa landman amekuja ameharibu kwa sababu hata ukienda kuangalia mzuri kwa TV aone mzuri vile ilikuwa kwa sababu Kenya hakuna VAR. Adona mzuri ilikuwa offside. Lakini karibu kila weekend baada ya mechi kunakuwa na hali ya kulaumu officials. Nini kifanyike? Shida sasa kama ni official unajua inatoka juu. Hao ndio wana train ama referee. Hao ndio wanawajua. Wanafaa wajue mtu mwenye amekomaa kwa kazi ndio wanafaa mpatie kama game kubwa kama hii unafaa ukue mwenye umekomaa ndio upatiwe kazi. Kwa sababu huwezi kuwa mwenye unafaa ucheseshe kama League 1 ukuje ucheseshe Premier League. Hebu jaribu kuelezea mtu hajui uchungu wa kunyang'anywa ushindi ama pointi moja. Jaribu kuielezea. Mwenye akombali anaweza jua lakini kama wewe ni chapiki na umekuwa stadium na umekuwa mwenyewe umeona na mpira, unajua mwenye ako kama kwa kijiji anasema wameshindwa ama wamefungwa. Lakini sisi tumekuwa hapa ndio tumeona na macho. Umechukua muda wako? Na nimelipa tiketi yangu na nimekuja kuona mpira. Na nimekuja back up. Na inauma sana kwa roho kwangu kwa sababu mimi Kwangu nilikuwa acha kuna kwanga na mshindi na kuna kwanga na mshindani. Hatujakubali. Lakini kwangu tunakubali kwa babu wao wanaona wameshinda. Lakini kwetu bao yenye mefungo ya ushindi kialali ni sawa. Lakini bao yenye wamefunga sio halali. Tujakubali. Hiyo ni haramu. Hata kama ni wewe ni nani utaweza kuona hiyo kitu si halali bao. Kwa official yangu mimi naona kwa macho hata kama itaenda wapi, hata kama itaenda kwa official kwenyewe kubwa itaona kweli hawa wamedhulumiwa. Sawa. Yeah, asante. Wacha niongee.